دول مصاي اكثر بدالي من الفاتح بمبو مصاي ها مزوري هباري مزوري مروك Mimi ni wa CBC, tuliko tumetisho Masai shule. Hata fadhali nimekupata. Nisipopeleka Masai tutachapwa. Ari Masai? Eh. Masai anafaa amefanya nini? Tuliitishwa tu na mwalimu. Mbona anairisha nyinyi Masai? Sijui. Alituambia tukikosa kupeleka Masai atatuchapa. Hiyo ni shule gani? Sijui tu Masai nisaidie. Hiyo ni CBC. CBC ndo nini? Mm. Ndo nchi gani? Masai tu ni twende tu ni sichapwe Masai. Afadhali tu hivyo nimekupata Masai. Mbona nairisha nyinyi Masai? Sisi ni wa CBC huwa tunaitishwa vitu. Oh, ile kitu nasikia naitwa sijui no, ni hiyo CBC na naona watoto wanairisha hadi ng'ombe anamkia nyeupe. Masai twende. Ah, haja. Sasa mimi hawezi shuka rumi mifo. Wapi msasi wako? Ha? Ako shule. Ari ako shule. Hey, wanairwa CBC sijui shida ni nini. Yaani? Paka anairusha sisi Masai. Alikuwa ametuambia tutachapo nisipopeleka Masai. Hata afadhali hivyo nimekupata. Nisaidie tu Masai. Sasa si Masai tunasoma nini? Masai tuende, mimi ni wa CBC. Wewe mimi sasa tunaenda wapi? Enda mwalimu wangu atanichapa. Unajua wengine wameleta wa Masai. Ni mimi tu sikuwa nimeleta na sasa nimekupata tuende tu Masai. Mimi anaenda wapi? Masai tuende. Mimi mara mambo ya CBC mranilipa. Mimi asienda kukua Masai ku represent Masai. Mm. Alafu heri mniache hivyo. Mimi ni ralipa mimi, si ndio? Saralipa mimi? Mm. Eh, ngoja twende. Twende, twende. Eh? Hiyo ni pesa amekuja. Na hii magunia yangu. Hii magunia yangu ngoja niweke hapa.